Kama nilivyokuahidi kwamba nitarejea hapa katika ukombe wa siasa, ndio hivyo nimerejea kuzungumza moja kwa moja na aliyekuwa jaji mkuu wa taifa hili David Kenani Maraga kuhusiana na azma yake ya urais ifikapo mwaka 2027, liyepi ambayo ametuandalia, na amehudumu katika nafasi ya mwanasheria mkuu akitajwa kati ya waliokuwa bora zaidi kuhudumu katika nafasi hiyo, akiwa jaji mkuu wa kwanza kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais. Ametetea pakubwa haki na usawa wa taifa, akitetea katiba ya mwaka 2010 wakati mmoja akitangaza na akitaka bunge la kitaifa kuvunjiliwa mbali kwa kutotekeleza katiba hiyo, baadhi ya vipengee vyake, haswa thuluthi mbili ama 2/3 ya jinsia. Lakini wakati huu anaamini kuwa ni bora zaidi kuongoza taifa ifikapo mwaka 2027, akijitosa ulingoni kutafuta muhula wa urais. Na ana lengo gani? Na unadhani popote pale ulipo anatosha? Karibu sana popote pale ulipo, unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook, na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Jina langu Elizabeth Mutuko. Karibu sana studioni. Asante sana. Umekuwa namna gani? Salama tu, tunaendelea vyema. Umetembea Kenya? Nimeshukuru Mungu. Asante sana kwa nafasi hii kunipatia kuja kuzungumza na Wakenya. Yes. Na hii leo nataka kusikia ukizungumza na Wakenya. Asante. Umetembea Kenya, umeiona namna gani? No, pahali nimeenda watu wananishangilia na nishukuru. Wanasema CJ, endelea mbele, tuko nyuma yako. Wengi wameonyesha hivyo. Oh yes, oh yes. Ninajua umeona uchaguzi. Wacha nianzie uchaguzi wa Tanzania uliokamilika. Ni uchaguzi umejiri ama umekuja na mambo mengi, ukiwemo kupotea kwa watu, kufariki kwa mamia ya watu kwa kile ambacho kinadaiwa. Umemsikia mwanahabari wetu, na nikawa nikifikiria lipo koti ambalo linashughulikia mizozo zaidi ya uchaguzi. Lina meno ya kubite, ama unaona namna gani? Tuanzie hapo. Yale ambayo tumeona na tunasikia kutoka Tanzania ni ya kusikitisha sana. Kusikitisha sana. Sababu ni kura ilipigwa, lakini wananchi wakakataa. Wakasema sababu wale wapinzani hawakupewa nafasi na wao wajitokeze ili wananchi waamue. Wananchi wamekataa. Wanasema hiyo sio haki. Hilo sio jambo la Tanzania peke yake. Limeonekana kwa nchi nyingi Afrika. Hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Hakuna taifa ambalo linaweza kusema ati ni taifa la demokrasia ambao hawakubali watu wote, wala ambao wanataka kujitokeza wajitokeze ili wananchi waamue. Sababu mamlaka inapeanwa na wananchi. Yes. Kama katiba yetu inasema all sovereign power inatoka kwa wananchi. Yes. Na kama wananchi hawapewi nafasi ya kuchagua wala ambao wanahitaji, sasa huwezi kuita hiyo election. Ndio sababu umeona hata ripoti ya SADC. And that's very serious. Yes. Ripoti ya SADC inasema wananchi hawakupewa nafasi ya kuchagua wale ambao walikuwa wanatakikana. Sasa unawezaje kuita hiyo report? Unawezaje kuita hiyo uchaguzi? Na and it is going to create problems for Mama Suluhu. Suluhu anaamini kwamba ni wananchi kutoka mataifa ya kigeni ikiwemo Kenya waliokwenda kuzua vurugu kule. Ni mtu anaishi in denial? I think huyo ni mtu anaishi kwa denial. Kama watu wa nchi za nje wangekuwa ndio wao peke yao wanaleta hayo mambo, wana demonstrate na Watanzania wakatae, hii ingekuwa kitu tofauti. Yes. Hii ni kitu ya kusingizia tu. Vile mimi naangalia, vile mimi naona ni kitu ya kusingizia. Na hata Kenya wakati tulikuwa na maandamano, si tumekuwa na raia wa nchi za nje. Hatujawahi kusema wao ndio wametusindikisha. Na hii sio kitu ambayo imefanyika Tanzania peke yake. Yes.
Tumekiona Madagascar. Tumekiona Nepal. Na hapa Kenya pia. Na hapa Kenya pia. Kwa hivyo viongozi lazima wafikirie. Viongozi wakati ambao tunaishi wakati huu. Yes. Wananchi ni waerefu. Wamebadilika. Wananchi ni waerefu. Na wasiche wakajidanganye kwamba wanaweza kufunika watu macho. Haiwezekani hiyo. Any leader living in that era is in denial. Umezungumzia any leader living in denial, na nikakumbuka pia wakati mmoja uliangalia jinsi uchaguzi ulikuwa na ukasema hamkuafikia. Unaamini uchaguzi wa Tanzania ni kitu tunaweza kukiita uchaguzi? Unajua kama wananchi hawajapewa nafasi ile ambayo inatakikana ili wachague yule ambao wanachagua, ile ambayo inafanyika kulingana na ripoti kama ya SADC, ni kama uchaguzi Mama Suluhu has not obtained the legitimacy of the Tanzanian people to rule. If he says the wananchi were not given an opportunity to choose a leader of their choice, the leadership or the election of Mama Samia can easily be if they had allowed court cases kama Kenya, it would easily have been declared illegitimate. Koti ya uchaguzi wa Tanzania ukimalizika uchaguzi, hamna mahali wanaweza kwenda. Hamna mahali, katiba yao hairuhusu. Na hiyo ndio dosari moja kubwa sana. Wananchi wa Tanzania wanasema hiyo ndio dosari. Makosa yoyote ambayo yanafanywa na ile tume ya uchaguzi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwauliza. Haiwezekani. East Africa kumekuwa na shida kubwa. Pamoja na wanaharakati wetu, activist wetu akiwemo Martha Karua, kiongozi wa chama cha PLP, alijipata kule na wakarejeshwa humu nchini na miongoni mwa wengine, na hata activist wetu wakafungiwa kule, na saa hizi tunapozungumza kuna wengine wetu ambao wamepotea katika taifa la Uganda zaidi ya siku 36. Na nikawa nikifikiria kuhusu East Africa, kuna utangamano na haki za wananchi zinaendelea kuvunjiliwa. Asante Elizabeth. Umesahau ya kwamba nilienda Tanzania. Ninakumbuka yeye nilikuwa nilienda Tanzania mimi mwenyewe. Ukarejeshwa? Sikurejeshwa. Mimi sikurejeshwa. Lakini nani Martha alirejeshwa? Martha ndiye alirejeshwa na Dr. Mutunga, Will Mutunga. Unajua kitu ambao watu wanasahau ni kwamba kukiwa na furugu Kenya, Tanzania inajipata kwa tabu. Inajipata kwa tabu. Uganda inajipata kwa tabu. Kwa hivyo kitu chochote ambao kinatendeka kwa moja ya nchi hizi za jumuiya ya East Africa, if there's a problem in one country, the other countries are affected. And you know, watu ni watu, I mean, these are same people. You know, they are cross-border, ethnic communities that are in both Tanzania and Uganda. I mean, both in Kenya na Tanzania. So we are really one people. One people. What is affecting Kenya will affect Tanzania. Yes. Yeah. Na vile tunaangalia, we are not in good place. We are not in good place. Kama wananchi hawasikizwi, you are going to have a problem. The rights of Kenyans and especially East African community at large zimeonekana kukiukwa pakubwa, na ndio maana unasikia Bob Jagi, Oyo miongoni mwa wengine wanapotea na linakuwa jambo la kawaida. Ni kipi ambacho kitafanywa kuhakikisha tunatoka kwa hizi shida? Ni hiyo kuendelea kupigania haki ya wananchi. The problem we have ni kwamba wala ambao wako mamlakani hawataki kuambiwa ya kwamba wamekosea pahali popote. Hawataki kuulizwa kitu. Ni kama wakubaliwe waendelee vile wanataka. Kama hapa nchi yetu Kenya. Ni kama wanataka yala ambao wanafanya. Hata wakikataa kulipa walimu mshahara, tupige makofi waendelee na watoto wetu wako nyumbani.
kama hata wakikosa kutoa pesa ienda hospitali utibabu iwe huko, ni kama wanataka tuwapigie makofi. Hakuna hiyo sio uwajibikaji. When you accept to be a leader, you must be ready to be accountable, you must be ready to be challenged, whether or not you are doing the right thing. If you are doing the right thing, stand up and tell them, look, I mean, argue with those people. Tell them, look, what have I done wrong? This is what I'm required to do by law, and this is what I've done. Yes. Those who are your critics will keep quiet. Lakini kama unataka kufunga watu midomo, hii haiwezekani. Pahali tumefika, pahali tumefika na Wakenya unajua ni waerevu sana. You're not going to, I mean, as they say, you can fool people, but you cannot fool them all the time. You say it's time, we are living in different times. Exactly. We've spoken of Kenya Kwanza leadership and those who are in power. And I'm thinking, what is your take? And how do you rate them and their leadership and the current government? Yes. You know, I told you, iko mambo ambayo unaweza fanya na you lose the legitimacy to govern. In my case, in my view, President Ruto has lost the legitimacy of the Kenyan people. If the young people go to demonstrate and complain about the finance bill, instead of listening to those people, you shoot them and kill them. You injure some of them, and you imprison some of the others are kidnapped. How do you remain to be a president of a country when you are killing your own people? In fact, you go as far as saying, look, shoot them. I have never heard that from any leader in the world, anybody in the world. Forget about a leader. Yale ambao Kenya Kwanza imefanya ni mambo maajabu. Tumefika hali ambayo tujawahi kufika tangu sijui tangu lini. The economic situation is pathetic in this country. The economic situation is pathetic. People are suffering, and this is all as a result of mismanagement of the national affairs. Mismanagement of national affairs. Wizi ule ambao ichawahi kuonekana nchi hii. Tumeona viongozi wa Kenya Kwanza wakichukua nafasi na kusema kwamba they are doing well economically na wanaelekea in the right direction. Umewaona katika magari, umeona katika empowerment meetings ambazo wanasema they are empowering women and youth. Kitu ya kwanza kujiuliza na hiyo empowerment, hiyo pesa imetoka wapi? Hiyo pesa imetoka wapi? Wacha watuonyeshe the budget line ambayo hiyo pesa inatoka. Hii pesa imeibwa, wananchi wameibiwa, wanapewa tena. Ili wafunikwe macho ati hii serikali inajali maslahi yao. Where is this money coming from? I have asked that more than 3-4 times. Nobody has answered that. So, I mean, and let me tell you, kulingana na maoni yangu, na Wakenya wengi wanasema hivyo, Kenyans don't need handouts. Kenyans don't need handouts. Kenyans need an environment where they can work and get value for their labor, get value for their money. You say President William Ruto has lost his legitimacy to lead this country. Ila Mkenya ambaye anakutazama siku hii ya leo, manake anajua bado hakujachaguliwa rais mwingine. What is that one thing President William Ruto ought to do to get it right as it is today? To get it right? I mean, he has gotten everything wrong. I don't know whether he has even the will to do the right thing. When you get a country where wizi inafanyika, ila ambao hujawahi kuona. Tumeona pesa ikilipwa tu shule ambao hasiko. Tumeona pesa ikilipwa kwa mahospitali ambao hayako. Na hakuna mtu, hebu niambie, iko mtu hata mmoja ambaye amepelekwa kotini for misuse of public resources? How do you explain that? President William Ruto amekuwa akisema pia he is open
to getting advice from people like you, leaders like you and other leaders. Have you ever thought it wise kwamba acha nifike basi nimwambie hapa na hapa, ni kama kidogo hauendi salama na unastahili kusonga hivi? Manake the late Honorable Raila Odinga anasema yeye alishikana na Rais William Ruto kuhakikisha kwamba at least the country stabilizes. Kwa upande wako kama kiongozi, ushaichukua hiyo jukumu? Some of the things ambao wanafanya sio atawajui. You know, mtu ambaye anahitaji kuwa advised ni yule pengine achaelewa yale ambayo yanafanyika. This is a deliberate process. Ukiangalia mambo kama ya SHA ambayo ameletea wananchi shida kubwa sana kwa mahospitali. Ni system ambao iko ukilipa pesa ya SHA, ukilipa pesa ya matibabu au wakati wanalipisha matibabu, there are items kama fendo ati muuzaji. Unajiuliza huyu fendo ni nini? Wala ambao tunajua this is a system set up to steal from Kenyans. To steal from Kenyans. That is not something people don't, I mean, those in leadership don't understand. This is something they are doing deliberately. They are doing deliberately, literally grounding the country into a halt. Kenya is not a poor country. Let nobody cheat you. Kenya is not a poor country. We can manage our affairs. In 2002, we what? The Kenyan taxpayers supported more than 90% of the budget. These days we can't support the budget. We are borrowing to eat. When Ruto came to power, public debt was about 7.8 trillion. It is now, I'm told now it is almost 12. 12 trillion, and we are going to borrow. Recently niliona wakisema ya kwamba dollar again, I mean the Kenyan shilling again, now it is exchanging at 129 to a dollar. I mean ukizungumza na wale wataalamu wa economy wanakuelezea ya kwamba hii imekuwa stabilized because of the borrowing. Ila President William Ruto wanasema pia wanakopa, maanake pia ni interest kulipa deni ambalo lilikuwepo la uongozi ambao ulikuwepo, na walipata madeni mengi zaidi. Hivyo kuweza kusustain their day-to-day activities na pamoja na kurun government, hawawezi kusustain bila pia kukopa. They just needed to stop stealing of the resources. If they stop the stealing of the resources and make sure that they contain the waste, the wastage that is there in the government, they would have managed. As a country, we should learn to live within our means. Learn to live within our means. Inamaanisha kwamba hakuta kuwepo na maendeleo, manake pesa zetu nyingi zinakwenda kulipa mshahara. Hata hilo waziri wa fedha John Mbadi amesema ni kulipa mishahara pamoja na recurrent expenditures. Ndicho kitu ambacho kinachukua majukumu yote ya pesa ambazo wanapata. Ina maana kwamba if we live within our means, tunabaki bila pesa za maendeleo? No. No. The wage bill, when you are doing the planning, you know there is an accepted percentage that should go to the wages. You have got to manage the affairs within that so that you don't pay half of the GDP to pay salaries of only 2% of the Kenyan population of like 52 million. That's not sustainable. It is a question of management. Niruhusu nikulete kwa broad based ambayo hayati Raila Odinga alikuja ndani yake, na sasa umewasikia wandani wa broad based wakisema kwamba wanataka kusalia ndani ya serikali. Na nilikuwa nikifikiria, how do you think of the broad based government? Kulikuwepo na handshake na sasa tumeingia kwa broad based. Is it the solution we need wakati ambapo yeyote anashindwa katika uchaguzi? Those who choose to be there, that is their own choice. That's their own choice.
when Ruto is voted out, they will be voted out. If they remain with him, they will be voted out as well. So that is their own choice. What Kenya needs is management of the Kenyan resources in a prudent way, and we will be able to meet our obligations, and we will even have more money to do development. So hii mambo ya kukopa kila mara everywhere, and as I told you, to make matters worse, ni kukopa uje kulipa mishahara when you can stop wastage, when you can stop stealing, na ulipe hiyo mshahara. Yes. I know you are a great defender of the 2010 constitution. Yes. But kuna wale ambao wanahisi kwamba the 2010 constitution, it's time ifanyiwe marekebisho. Baadhi ya vipengee they are not achievable, including kile ambacho ulikuwa umeibua maswali kwake cha 2/3 gender rule, miongoni mwa mengine, na pia to cure some of the problems we have wakati ambapo tunamaliza uchaguzi. Constitution ya Kenya ni moja sa one of the best in the world, with wonderful provisions, Bill of Rights, wonderful provisions. Haijatekelezwa. To what extent? Almost two-thirds, I mean more than two-thirds extent. It has not been followed. Chapter 6 talks of integrity, leadership and integrity. We have not followed that. Ukijua wale watu ambao wanasimamia some commissions, wale ambao wameachiliwa, they are people who are least qualified. And as a result, the country is suffering. If you get people who are qualified and put them in their positions, and you demand results. I'm aspiring to become president of this country. One thing I will deal with firmly is to make sure that we get the right people to man the right positions. Yes. And then you demand results from them. And we have no shortage of them. Wakenya, tuko na Wakenya wengi ambao wanaweza kutekeleza hiyo kazi na watekeleze vizuri. Kitu tu wanataka ni mtu ambaye anasimama awaambie hapa wizi hakuna, na akuwe pia yeye ashiriki. You know, you cannot, you walk the talk. Uki walk the talk, uambie kwa kinaga, mnasema kwa kinaga? Kinaga ubaga. Ya kwamba ukipatikana umeiba, hakuna haja ya kuongojea. We resign na ungojee kwenda chela. You believe we have the laws zenye zinahitaji kupigana na? We don't need any new laws. We have more than enough. We are more than enough to deal with that. All that needs to be done is to enforce the law. To enforce the law. Wezi ambao wanaiba pesa wapelekwe kotini na utaona yale ambao yanafanyika. When you don't enforce the law, watu wanaona kumbe hapa unaweza kufanya kitu na hakuna mtu ambaye anakufuata. And that's what is happening. That's what is happening in the country. I have said that I want to implement the constitution. Yes. Ukisema wewe unatekeleza katiba na unataka kusimamisha wizi, you just go to chapter 12 of the constitution, which deals with public finances. Inasema very well vile pesa ya serikali inatakikana kutumika. Ufuate hayo maagizo. Yes. Yule ambaye afuate hayo maagizo achukuliwe hatua. Na wait Elizabeth, wacha nikwambie hivi. You get 1-2 governors behind the bars, wengine watafuata. Okay. Wakati unazungumzia ufisadi, you want to clearly say kwamba hatuhitaji kubadilisha chochote katika katiba ya mwaka 2010. But how do we get right katika swala la kupigana na ufisadi? President William Ruto alinyoosha kidole kwa bunge, akasema wale ni wafisadi na kuna ufisadi huko. Hayati Raila Odinga akasema pale mahakamani ufisadi ndio umejaa zaidi, maanake you don't even need a lawyer. You need just to pay
a judge and you are good to go. Sasa ngo ukifikiria kama hawa wote the two institutions zipo katika ufisadi, then how do we fight corruption? President Ruto alisema nini? Alisema pesa imepeanwa. Sijui ni nani alisema amepeana. Alisema iko pesa ilipeanwa. Kulikuwa na pesa imepeanwa. Money changed the hands. Yes. Have we been told who gave the money and who received? So So that's what I'm telling you. Unazungumza tu, unafikiri wa Kenya ni wajinga. The president is not even supposed to tuambie ya kwamba pesa ilitoka hapa ikaenda hapa. He is supposed to tell us fulani alichukua pesa kutoka hapa akapeleka hapa, ndio sababu mmemwona kotini. Ameshikwa ako kotini. You served in the judiciary. Yes. Do you believe what Honorable Raila Odinga said? Now President William Ruto akasema also he is aware of juris pesa in the judiciary. Is it true that you don't need even a judge to have a lawyer? You need to just pay a judge? I will not say there is no corruption in the judiciary. Allegations are there. And the corruption is not only in the judiciary, it's everywhere. It's everywhere. Kitu ambao watu hawafanyi, wala ambao wanazungumza ati churi pesa nini, they even know, I mean, the way they talk is like they know which judge has been given money by who. They are not giving that evidence. They are not giving that evidence. And that's what we require. That's what we require. Yule ambao amepeanwa pesa. Sometimes back there used to be occasions where judge walikuwa anapelekewa pesa hii, I mean, money which is treated. Yes. And they are arrested. I am very, very clear in my mind that if we had a system where allegations are made against even a judge, they are investigated thoroughly, a judge who is found to have received bribes, action is taken against him. You've served also in the judiciary, and there has been complaints from Kenyans and also leaders. Kesi ikipelekwa mahakamani, it takes too long before ifikiwe, especially za corruption, na hiyo ndio shida kubwa, na zingine zinakuwa withdrawn. Where is the disconnect? Yes, asante. Mahakama haifanyi kazi peke yake. They are investigators. Police investigators au the Anti-Corruption Commission wamefanya investigations. Wao ndio wanaleta ushahidi kotini. Kulingana na sheria yetu, koti haiendi huko nje kutafuta ushahidi, inaletewa ushahidi. Mara nyingi unapata ya kwamba ile investigations zimefanywa ni ya bure kabisa. Watu wanaajiriwa. Iko wakati nilikuwa judge mkuu. Kukawa na conference huko Bomas. President Kenyatta alikuwa huko, I mean, Ruto was vice president, Raila was there. Nikaitwa wakasema the judiciary is the weak link in fighting corruption. In fighting corruption. You've kept on saying that. Yes. I went there and told them off. Unaleta watu saidi, tuseme kama watu 10. Unawashitaki kwa file moja. Huyu watu 10, kila mmoja pengine hako na mawakili wawili. Wakili mmoja akiwa mgonjwa, kesi inasimama. Kesi inasimama. Kesi hiyo itakaa kotini kwa muda mrefu. Sasa malalamishi yote itakwenda kotini, ya kwamba kotini ndiye inachelewesha. Koti ndiye inafuata ile utaratibu huko. I'm not saying the court is free, I mean, from blame. There are times when the court, and I even dealt with those cases myself in the court, where judges and magistrates delay a hearing of the cases. The Judicial Service Commission, malalamishi kupelekwa huko, wanachukuliwa hatua. Of the 3 arms of government, I can assure you, having worked in the judiciary, I can tell you that the judiciary is the strongest one, if you were to ask me. Yeah? Ukizungumzia habari ya makesi kotini, jua ya kwamba sio koti peke yake inafanya hiyo makesi. Iko na defense lawyers, iko na washahidi ambao wanakuja. Saa ingine mshahidi ni mgonjwa,
saa ingine mambo imekuwa hivi. In short, unasema mahakama inatumika kama scapegoat. Inatumika kama scapegoat. What is the There are times, and I'm also saying, I'm not defending the judiciary entirely. There are times when the judiciary has also not done its work properly. I wanted the blame, which is due to the judiciary, to be taken to the door of the CJ. But ile ambao judiciary haitafanya, it is unfair to blame the judiciary when the blame is elsewhere. In the fight against corruption, pia President William Ruto alipendekeza kuwa na multi-agency team. Na wengi wa Wakenya na viongozi wakawa wakiuliza, then EACC inakwenda wapi? Do you think EACC is fully empowered katika vita hivi vya ufisadi? That's one of the PRE exercises, and in fact, which is unconstitutional. The Constitution has given powers to EACC to deal with economic crimes. The president has no authority whatsoever to have another group of people to deal with those cases. So that is an illegality. It is an illegality. They are supposed to empower EACC. Be given enough investigators, be given enough funding so that they can investigate. They are staffed with funding deliberately because some of the cases are, involve politicians. So they will want to appear to be working when in actual sense they are what, curtailing the powers of EACC. PRE exercises ambayo inafanywa na hakuna kitu ambayo inaendelea. Kuna wakati ulipendekeza the 12th Parliament ivunjiliwe mbali kwa kukosa kuafikia the 2/3 gender rule. Yes. Here we are 2025 and in the 13th Parliament, and that still has not been fully achieved. Yes. Do you still believe that Parliament is operating unconstitutionally? Yes. It is supposed to mean it's operating unconstitutionally. The president himself is operating unconstitutionally. The law requires that in every appointative or elective position in Kenya, you should not have more than 2/3 of one gender. Wakenya walisema hivyo. Ila Wakenya katika uchaguzi ndio wanachagua the other gender, wanakuwa wengi zaidi. Is it not time we do away with this clause or we find a way of navigating that? No. We find, the Constitution required Parliament to pass legislation, ipitishe sheria ambayo inawezesha akina mama na wao elected. In other countries tuko na ile sheria kama inaitwa proportional representation. Hiyo iko na mpangilio yake, inawapatia akina mama nafasi ya kuingia kwa uongozi. Kwa uongozi. Juzi nilizungumzia hiyo jambo na nikaona mjadala kwa mtandao. Ni kama mimi nilisema ya kwamba kwa serikali yangu nitaenda nilete mama huyu na mama huyu nimweke huko. Hapo ndio ningependa kujua. The first thing anybody can do is to get qualified people. And there are very many qualified ladies in Kenya. Kenyan women have gone to school and very many of them are there. And I want the country to understand me well. Wale ambao wanasumuza, wako na maoni yao. The Constitution says let us have ladies also involved in government. That is deliberate and that is extremely important. There are some, leadership qualities women have, men don't have. There are leadership qualities men have, women don't have. That's how we were created. When you blend the two, when you complement the two, you have leadership. And this is what the Constitution is talking. Iwapo leo utakuwa rais, how would you solve that? You know, if there are not enough elected women into parliament, there is the position of nomination. I know that has been abused, and that is where I was criticized about that, about having to deal with the gender rule. It has been abused in the sense that wale ambao wamekuwa nominated ni watu ambao akiletwa hapa apewe cheo, he doesn't even know what to do there.
I will not do that. I will get qualified women, and as I've told you, that we have very many of them, very many qualified women to be nominated so that we can comply with the Constitution. Yes. And if we are appointing to cabinet, to permanent secretaries, and those kind of positions, the Constitution requires youth balance, not only gender. Give the persons with disabilities their share. The youth their share. People from, you have to look at the regional balance and make sure that you don't have, like if I am a Kisii, I don't have the entire cabinet coming from Kisii. You have all, you have to look at the whole of Kenya so that everybody feels that he is part of the government, his government. I know you've expressed yourself and you've really candidly said that you'll be running for the 2027 general election as the president. But Wakenya wengi wangependa kusikia, how different will you be? And what is that, or rather what are you bringing on board? Chenye ni tofauti. What I will bring on board, thank you very much for that question. What I will, quite a number of the things will be details. Of course, I will deal with education, I will deal with the health, I will deal with the economy, I will deal. But the starting point is, I will get every Kenyan to obey the law, starting with the president himself, because the president is not above the law. When I obey the law, if it is court orders that have been given against the government, and I have appealed, I've gone to the highest court has refused to overturn that judgment, I will raise my hands and get my people to obey the law. You don't go disobeying the law. Once I do that, I will expect everybody else working under me to follow the law. That is what is required. That is what is required in a civilized society. That is what is required in a democratic society like ours. When you obey the law, when you comply with the law, you serve the Kenyans. There is. If you comply with Article 43, you will make sure you have funding for education. You set funding aside for education. Children cannot wait. We have lost, like the strikes that are now there, we are almost losing a semester. I have seen they are frantic saying, let's give you this. If there is proper planning. They are willing to pay 50%. Yes, if there is proper planning, there should be an education fund. I will set up an education fund which will give those in education a plan, a leeway to plan properly, so that they are not caught by teachers going on strike. You plan and make that. Get an education fund, consolidate all the bursaries in that education fund, so that those children coming from very poor families are also given an opportunity to go to school. The same with the health. As I told you, what we need is stop the wastage, stop the stealing of funds, get the money that you have and plan it. And let me tell you one thing. If you do that, the Kenyans will see that you're being honest, and you tell them, okay, what do you need for education here? What do we need to do in education? We don't have all that you are asking. What are the priorities? We want the children in class. We don't want them at home. We want children in class. What can we defer? What can we do? And the Kenyans are seeing that you are actually trying. They will not complain. You've positioned yourself as the Gen Z candidate. Yes. And this comes with the question of unemployment, which is one of the greatest challenges we have in this country. Yes. President William Ruto has tried as much as he can, including kuexport our young people kwa mataifa ya kigeni kutafuta ajira ama kuwatafutia ajira. How will you solve this? Because the young people will be looking up if you get the position. You said President Ruto has tried. He has not. He has not.
the business community is not given an environment where they can competitively work, where government supports them to produce so that they create employment. But he's tried with affordable housing, creating employment through that avenue. Elizabeth, if we go to affordable housing, and you know what is going into that affordable housing, you get affordable housing and you get all the steel coming from one factory. What are the other factories doing? They close down. You get affordable housing, all the cement and others is coming from given traders. The others are closing down. Mm-hmm. And you say that you are assisting the economy. First of all, that project, that housing levy, alone, the way it is being administered, leaves a lot to be desired. That means when you get power, if you get power, you will not be having the taxation on housing. I'll scrap it immediately. Mm-hmm. I'll scrap it immediately. The people, most of the people who are paying that are people who already have mortgages. Some of them have mortgages. Some of them have planned. You go and build. You get a house and build it. Say it's Shaurimoyo. Mm-hmm. For a teacher, you have taken money from a teacher who is in Elgeyo Marakwet. How does he benefit from that? But also there are houses which are built in that county. You look at where they are. You go and build those affordable housing estates somewhere and take them there. First of all, some of them are not even in townships. You are going to have a lot of facilities taken there. Mm-hmm. And these people you are taking, especially those ones in the rural areas, you are taking them to keep them together. And these are peasants coming from their farms. They will need transport to go to the chambers. From where you're seated, you think that is not a priority? It is not a priority. How will you manage then the crisis? And I don't want to be misunderstood, mm-hmm. that we don't want to have housing for our low income earners. They also need a housing, but it should be done differently. It should be done differently. It should be like now. What the government should have done if they really minded about the housing, go to Kibera. Go to Kibera. Get those people who are there. Get money there. Let the government get money there and go and build to identify those who ambao wajiwezi kabisa wapewe hiyo nyumba. So sasa ukileta hiyo nyumba usiweke sote pamoja huko. How will you navigate the challenge of unemployment in this country? Yes, the challenge of unemployment in this country. We will work and revive the economy. We will work as much as we can to revive the economy. We will work to get agriculture. The young people involved in agriculture. You don't give farmers sand instead of fertilizer, so that and you get the extension services that used to be there. Some of those people who are still even earning, they don't even go to the farms. Get them to go to the farms. Let them advise the farmers. Let there be produce. Arrange for the marketing of the produce. Most of the problems the farmers have is they grow tomatoes and the tomatoes are there, mm-hmm. and there is no organized system of, say, cooperatives, mm-hmm. where their produce can reach the market, mm-hmm. and as a result they suffer losses. Mm-hmm. You get to, like I was recently in Kirinyaga. The Mwea farmers have wheat in their stores. Have rice in their stores. But what you get is that the country is importing rice from other countries. Mm-hmm. Subsidized rice from other countries is being imported in, mm-hmm. and the ones from Mwea, mm-hmm. is in stores. Mm-hmm.
I mean, you are minding the welfare of foreigners. You are not minding the welfare of the Kenyans. You believe we have what it takes to create employment within the country? We have what it takes to create employment. We may not eliminate it completely. We may not eliminate it completely. We have young people who have come up with innovations. They are supposed to be supported with those innovations so that they can turn their innovations into money. Quite a number of areas where we can involve them. And let me tell you, once the people see that you are doing your very best, even those who have not secured employment, they will see that the government is trying. When there are opportunities for employment, make them open. Will you pick agency? Make them open. Wait a minute, let me finish. Make them open. Let those who qualify for those positions competitively apply. And then they are picked. And then they are taken. Even those who are left, when they see that, I mean, some of them could be even classmates. If they see that the people who have been taken, somebody has beaten you by 1 or 2 marks and he has taken it, you will be satisfied. But when you get that, I mean, somebody whom you know was doing very poorly in school, he is now your boss. Those are the kind of things that the young people are protesting against. Give them equal opportunity to compete. In the coming election, will you be having a young person that is agency as your running mate? That one will be decided. I would like to hear that. That one will be many decided. Kenyans also asking the rationale which allowed you to settle on the UGM party and not any other party. Because of the manifesto. I mean, because of the constitution of the party and the green agenda. You know, sometimes we may not. See it. Climate change is causing havoc in the world. We need to deal with the issue of greening our environment. We need to deal with when we are supposed to plant more trees. You hear that the president is giving licenses to logging and cutting down the forests when you are supposed to conserve them. You've expressed openness to working with other opposition leaders. What would be non-negotiable issue based on principles for any coalition you join? And would you allow such an alliance to remain focused on your ideologies? I am, as I've said in the past, I'm ready to work with other politicians in the country, those who share my views. I have said I want everybody to obey the law. Impunity, we must deal with impunity family so that there is no issue mtu kusema ati huyu ni mtu mkubwa amefanya hivi hawezi kupelekwa kotini. No. That one we are not going to do. We have quite a number of governors who have cases against them. They are not being investigated. Sababu they have connections to the big men and quite a number of other people. I mean, even permanent secretaries. We deal with that family by obeying the law and making sure that we are all equal before the law. If you have committed an offense, you meet the consequences. That's number one. Number two, as I've told you, I will deal with corruption head on. Wizi ambayo inaendelea tukishughulikia hiyo kabisa, kutakuwa na pesa ya kuchukua watoto wetu shule, kutakuwa na pesa ya kwenda hospitali. Ina maana kwamba you cannot work with someone who has been mentioned on matters corruption. I mean, I will not appoint anybody to a position when he has scandals following him, because I will now be shutting my eyes to do that. No. I mean, we will deal with that, and as I told you, I will if it is me appointing, I will appoint people of integrity. Those who want to come and work with me, we must be ready to tell Kenyans that this is a government of zero tolerance to corruption. It's very clear kwamba Rais William Ruto sio mtu ama sio mwanasiasa ambaye ni rahisi
kushindana naye pia, ila pia upinzani unatakiwa kuwa katika side moja ili kuhakikisha kwamba mnashinda. Endapo unasema uko tayari kufanya kazi na upinzani na upinzani huo useme labda David Maraga unaweza kumpisha huyu, are you ready for that, to compromise for someone else to be there provided we'll make the decision when the time comes there. We'll make the decision when the time comes, and let me tell you, the way things are in the country, Kenyans want change, and fundamental change. Let me tell you, they want fundamental change. They don't want cosmetic changes which don't go into the root of the problems. Kenyans want change. This time round, Kenyans are going to be very firm and demand that they want somebody who is going to bring change. There is the question of financial muscle for anyone running for presidential election. Na wengi wa wale ambao waliona nimetuma posta yako kwamba unakuwa, swali lao walikuwa wananiambia muulize David Maraga. Ana uwezo wa kifedha wa kuweza kutembea kaunti zote 47, vitogojini, kule vijijini, kote kuhakikisha kwamba atatafuta kura? Niko na hiyo uwezo, Wakenya wako nayo. Unaamini Wakenya wako nayo, wameanza kutoa na watatoa hiyo pesa. Wacha nikwambie hivi, kitu ambayo kimeleta hii nchi yetu pahali tuko, moja ya yale mambo ambayo yatuletea shida kubwa ni shauri ya pesa ambayo inatumika kwa uchaguzi. Member of parliament akiingia ndani, kwanza kitu ya kwanza nataka ni kurudisha ile ametumia. Ya pili ni tafute njia yoyote ile ambayo anaweza kupata pesa ya kwenda kufanyia uchaguzi mwingine, hii ambayo hiyo inafuata. Na hiyo kutafuta hiyo pesa, unajua ni wizi. Unanielewa? Wale ambao wako mamlakani, ndio sababu wewe unafikiria mimi nakwambia hii mambo inatokana na wapi? Hii pesa yote inakuja, hata unaletewa empowerment, ati empowerment. Nimekuuliza imetoka wapi? Hii ni pesa imeibwa. Ila unashindana na watu walio na uwezo wa pesa. Ngoja, hii ni pesa imeibwa. Wala ambao wanapeana wajionyeshe ya kwamba ni watu ambao wanajali maslahi yako. Mtu anakuja na akuibia hiyo kalamu, alafu akurudishia kwambia unajua mimi nimekusaidia, kalamu yako ilienda, lakini mimi na yeye ndio yule amekuibia. Kitu ambacho tunataka kufanya na hiyo, mimi sitapeana handouts. Free. Mimi sitapeana handouts. In fact, it is against my faith. Ile pesa mimi nataka Wakenya wanipe na watanipa ni ile ya kusema, ulisema ya kwenda ya kusafiri. Ile tunaita election expenses. Yes. Tukifanya hivyo, we will change the electoral system in our country to enable the young people who have not stolen money so that they can come and campaign, but who have leadership qualities to also vie for positions. And I'm urging quite a number of them to come up. In fact, today I've sent out a poster asking those who want to vie on UGM to come and we begin working together. Na mimi na waomba wakuje. Umeamini sikiza, wale ambao watakuja, tusaidiane, vijana wakuje, wale ambao hawachatumia pesa waende waingie huko. Wakipewa kama ni usaidizi wamepewa na wananchi, they know who they are reporting to. Rais William Ruto akikuita mfanye kazi pamoja hapa mbeleni kutafuta nafasi ya urais, are you willing? No, I will not work with him. Because his vision or his way of working does not, will not harmonize with mine. Yes. So that means you cannot be in his camp? No, I can't. Ila kuna wale ambao wanadhani wewe ni mradi wake, you are a project. Are you? Yeah. Wacha nikuulize hivi Elizabeth. Ukiitwa project, wewe ni mtu ambao umenunuliwa. Go back on my record. Kama ni kununuliwa, nilikuwa nataka kununuliwa, ningenunuliwa kitambo. I will not be a project of anybody.
I will be a project of the Kenyan people, to serve the Kenyan people. I will stand firm, na mimi nawaambia Wakenya hivi, niamini na pesa yenu, sitawaibia pesa yenu, sitakubalia familia yangu iwaibie pesa yenu, sitakubali wala ambao tunafanya kazi na wao waibie pesa yenu. I will take care of every shilling the Kenyan people will place in my hands. All right. That is a good one, and thank you for allowing us kuku-interview siku ya leo. Sitaondoka kabla siniulize hili. Which football team do you support in the EPL? Wengi wa Wakenya waliniambia nikuulize. Yes, Arsenal. Arsenal has wewe ni mtu wa Arsenal. Yes, Arsenal has been my team all along. I have actually even attended the stadium games in England when I found myself there. Your favorite day? My favorite Saturday. Do you sing? Yes, I sing. I would like to hear you tukimaliza one song you love. Yes. Kuimba moja. I know it's a hymn. I know it's a hymn. You want me to sing right Yes. To God be the glory, great things He has done. I can sing. Oh, I have seen you can, and you can do better. Your last word. Yes. My last word. Thank you very much for this opportunity. Yes. As I've said, Wakenya, nipatie nafasi ya kuwatumikia. I will give you servant leadership. I will be honest to you. I will do everything I can to stop the looting of the public resources. I will do everything I can to make sure that our country is back on the rails. Nchi yetu ni kama imetereza, imetoka kwa reli, inataka kurudishwa kwa reli. I will do everything I can to bring it back to there, so that turudishe utu ambao imepotea. Ukipata Mkenya ambaye anahitaji dialysis, vile wale wa kansa walikuja juzi, walikuwa kwa magazeti, na there is nothing SHA can done. They are being told, it's like we tell them, go back and wait to die. How inhuman can we be? Thank you so much. How inhuman can we be? We want to give Kenyans dignity. The Constitution requires the government to give health care. Those are the kind of people who should be given health care, our children to go to school. Thank you so much kunipa nafasi kuzungumza nawe siku hii leo katika ukumbi wa siasa, wakati ambapo unatembea safari hii. Tutakuwa tukipata nafasi mara kwa mara ndani ya runinga hii kuzungumza nawe na kujua umefikia wapi. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi siku hii leo katika ukumbi wa siasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwa heri kwa sasa. Amekuwepo kwenye meza ya lugha ishara Catherine Simalo.